niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna mambo hatujui, lakini tukimwita Mungu tutaweza kujua. Aya, kuna mambo hamjui, lakini ukiitana utajua. Wacha kujifanya unakuwa ninajua, ninajua. Bwana anasema niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyajua. Haleluya. Kuna mambo hamjui, kuna mambo hauelewi, hata hujui kama itatendeka. Wewe unaonana na watu, kuna mambo haujawahi kuamini kwamba itahappen katika maisha yako. Kristo, lakini what the Bible says, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa mambo ambayo haujui. Inamaanisha kuna mambo makubwa, kuna mambo makubwa ambayo hatujui, hatujawahi kujua. Kuna mtu ajui kama maisha yake atakuja kuendesha gari. Haleluya. Is it true? Kuna mtu hajawahi kuota hata ndoto hiyo, lakini Mungu anajuanga iko utakuja kwenda naye. Haleluya. Kuna mtu hata kufikiria nyumba ya mtatu kwamba atajenga na akae ndani hajawahi kufikiria, kwa sababu akipiga hesabu ya mapato yake na maisha yake haoni mtatu katika maisha yake. Amen. Haoni. Yaani yeye akitazama huwa anaona nafsi. Usinaye. Hakuna vitu naona. Watu wote Bible says, niite. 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 Haleluya. Kwa kizungu ya kusema? Haleluya. Anasema niite. Alafu anakuja anasema nini? Nami nitakuitikia, si ndivyo? Namba 3 anasema nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Mambo hapo ndio nataka tujue. Kuna mambo hatujui, kuna mambo hatujui, lakini Bwana atatuonyesha. Uliumbwa katajiri fulani, hujawahi jua kama wewe ni katajiri. Ukiita Bwana atakuonyesha wewe ni mtu wa aina fulani. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unapoita Bwana, Bwana atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Sasa mambo mengine hata makubwa ni mtu Mungu anaweza kutumia mtu kwenda kukwambia ama kukueleza ama kukuita. Haleluya. Lakini wewe uko unajua. Praise the living God. Mungu anaweza kukwambia na wewe unataka mtu fulani aina fulani. Amekuita expo wewe ni MCA. Wewe hujawahi jua au hujawahi ota au hujawahi fikiria kwamba utakuwa MCA. Lakini Mungu anatuma mtu Samuel akuja akwambie wewe ni MCA. Haya. Bernardo. Umewahi hiyo mtu fulani. Yaani unaitwa kama ulitoa wewe wewe basi wewe unashia. Imagine mtu anaweza kukuja kuite mtu fulani ama jina fulani ya Yesu.
sasa uliza. Na ukiuliza nitakupea. Haleluya. Already hauwezi uliza kitu ambao hauna confirmation yake. Unauliza ile kitu ambao umekonfirmiwa. Haya. Hapo tunaelewana? Yes. Unauliza kitu. Kama mimi kila mahali ama kila wakati watu wanaweza kupia. Pasta gari yako iko wapi? Naambia gari iko. Hata jana nimekuja nikitoka na kule nimefika kwa stage. Yule jamaa moja moja huwa anatusimamia pale. Ananiambia pasta. Bwana gari bwana, leti gari bwana. Leti gari hapa. Mwambia ngoja kidogo. Very soon. Very soon gari nitaleta. Sitaki kumwambia sina pesa. Kwa nini Mungu amtumie kunikumbusha kile na supposed kufanya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikitenda kazi Mungu alizotuma mtu mwingine. Kwa hiyo hivi tunafanya sio nzuri. Si kweli? Na unaanza kushtuka unasema hey, ni kweli? Ni kweli? Sio mzuri. Si kweli? Kwa nini Mungu akikuja kukuambia? Sasa kama huyo brother jana na ni wabili walikuwa ananiambia. Pasa, lete gari bwana. Ninamwambia gari itakuja hivi karibuni. Praise the Lord. Sitaki kumwambia tayari kulipeti. Kuna kitu Mungu anaweka kwa mind ya kupitia mtu. Ni kile ninakipasa kufanya. Mungu huwa anapitia mtu kukonfamia kile una supposed to kufanya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu kama yeye msana mtu anakuuliza, wewe wapi mzee wako? Mimi sina mzee. Peleka Yesu ndani yako huko. Unajua na unajua utapata gari huko on the way. Unafaa kumwambia hivi. Yes. Unamuuliza mzee wako. Ako kwa njia. Akuanzia anakuja. Ijui no, alikuwa amesafiri kwenda Mombasa ama alikuwa amesafiri kwenda kuogelea kule huko le Victoria, lakini ako on the way. Anakuja. Praise the Lord. Wacha kusema wewe uko na pepo kubwa. Kitu gani hii imekuwa ngumu katika
hii jambo ni mazito kwangu, hii mambo imekuwa mazito. Bwana anasema hiyo ni mambo Mungu anataka muite muonyeshe Bwana, hii imekuwa magumu kwangu. Alafu ukishamwita na kuonyesha haya mambo imekuwa magumu, yeye atakuinua sana. Yeye na mimi nitakuitia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyejua. Haleluya. Amen. Kabla mwaka haijaisha, to the gate of October, tunahitaji kuita Bwana. Haleluya. Tunahitaji kumwita Yesu katika malango ya Oktoba. Tunataka kumwita Bwana. To the end of the year, tunataka kumwita Bwana ili Bwana atuitikie. Tunapokamilisha mwezi, tunaona matunda. Tunapokaenda kukamilisha hii mwaka, kwa sababu sasa tuko mwisho, tunaelekea kukamilisha, tuone matokeo na mambo mangumu ambayo imekuwa kwetu, ambao tumekuwa tunatamani tuweze kuiona na tujayaona. Tunataka kuona in Jesus name. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lililo asiloliweza Yesu. Asiloliweza Yesu. Jambo gani lililo gumu asiloliweza Bwana? Mambo gani? Haijalishi mahali umetoka, haijalishi mahali umefika, haijalishi ni mwaka ngapi uko nayo, hiyo haijalishi kwa Mungu. Haijalishi kumeuliza wanadamu, lakini anasema niite na mimi nitakujibu, nitakuonyesha mambo makubwa mangumu usiyajua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Amen. Naomba msimame kwa miguu yangu na kuleta kisho Bwana ili akuje aweze kutuhudumia katika siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Simbi itemoko osi
nikaachilia neema yako ya kweli kwenye mtumishi wako, nikimwombea neema, nikimwombea ukaguzi ulimi wake. Guza Bwana mawazo yake na hata moyo wake, ili neno lako ulichopitia kwenye moyo wake hiyo baraka na ushindi kwetu. Oh my God, na ukaondoe mitego na usingizi kwa kila mmoja wetu, bali kila mmoja wakuwesikio na wakapata kuisikia vyema, na Bwana neno lako liwe hai kwetu, kwa sababu wewe ni mwema tena mwaminifu. Siku zitakazokuwa zako na malaika Roho Mtakatifu na shukrani ndani yako.